Mkurugenzi. Mame, Mkurugenzi Minisode na kama K. Kabla sijaingia katika kaya leo, nataka tu niwakumbushe unatosha mtu yangu. Mtu asijaribu kukuambia ati sijui ni unatosha. Wewe ni mzee bana. Mimi sijui kama kuna mtu yuambia. Mtu anakudharau hapo job. Mwambie hiyo kazi si ya nyanya yake bana. Aje watu unaona vile saa nyingine mtu hapo kazini bana anataka kukuonyesha vile hewe na bosi wanapumuaga hewa ziko flavored. Akuende huko. Kutambui. Skill yako bana ni unmatched. Ni noma. Usikubali mtu akuweke chini bana. Kwani yeye ni nani? Yeye ni nani? Unatosha mkuru. Uko tu sawa. Alright? Hapo sawa. Wangwana, najua wengi mtabishana na sababu maambassador wa hii kitu ni wengi sana na wanakujaga mpaka na facts. Lakini mtaniruhusu tu niseme. Haki. Kwa mtu ambaye hana shida, ako tu sawa, like ako tu freshi, hana sijui ya medical condition. Mimi sioni umuhimu wa bangi. Mimi najua mtanisulubu sababu ya kusema hivi. Lakini mimi sijui bangi imesaidia nani kwa maisha. Wacha tu niseme ukweli. Na najua it's a thing, tunasikia fiti bana. Tuna kaseti nini? Look cool. Kuna kitu. Bangi imevutwa hiyo kitu tangu 19th century. Iko tu. Kuna ati manufaa. But ukaniuliza wale watu hiyo kitu imewadhuru na wameenda vibaya. Ndakuonyesha wengi. Lakini ati mtu imemsaidia mazee yani. Mazee siku hizi bana mambo yangu inaenda fiti tangu nianze bangi jo nimetengeneza 2 million. Enjoy. But ukaniambia sasa ni kuhesabia watu bangi imewaweka chini. List kibao. So I don't know. Like kama si necessary jo uguzane na hiyo kitu. Wacha nayo. Wacha tu. Wacha nayo. So nimepata na story ya mkurugenzi fulani hapa. I was going into the story expecting a very unajua stories za weeds na koga. Happy stories yani ni kucheka tupu nini. But the more nasoma bana the more nashindwa okay kitu si wacha na iko haiwezi. So mjamaa okay nikijua a while back ni story ya juzi ni ya zamani. Amemaliza shule pale ni yako kagapia before watu waingie kole. Sasa gapia ndio unakaga na mabeste hapo. Kwanza unakutanaga na mabeste wa new wenye pia mmemaliza pamoja. Mnapiga mastori hapo, unagundua hao mabeste wako wanagonga hii kitu. Ka curiosity kanaanza kukuingia lakini unakumbuka maadili. Pastor alikataa mambo ya hiyo hataki. Unajishikilia kidogo. So alijishikilia sana kabla aanze kuingia kwa majaribu. Until siku moja mazee ametulia tu kejani hana mambo. Jamaa akakuja akamgongea hapo. Ni aje fi unaduni anaona tu TV. Toka. Unaona TV nini? Toka tuingie hata mtaa tupige malap nini tucheki hata town inaendeleaje. So wakatoka wakaingia wakapiga maeria za kwao huko malaplap. Wakaenda wakatulia maskan fulani. Kabezi tu kafiti kametulia kana mambo mingi. Jamaa akaingia kwa mfuko akakachomoa. Kakaseti pap kuna vile wana you look cool mazena yako kalaita. Alafu watu wa weed wakikachapa. Polisi kwa watu wa fegi unajua watu wa fegi. Anakachapa alafu anaendelea tu kuongea yani kamoshi kana kaka hapa. Akatokia wale akakotua hapa. Ina look very cool. Hata kidogo ikikanika kamoshi kanatoka anakarudisha. Kanarudi. Mnaweza fanya mtu aanze bangi nyinyi. So mazee wana kaseti hapo nini jamaa kwa hapa tu kando. Hataki hiyo mambo. Kaambia mtu yangu ni nini mazee? Gonga hata. Gusa hata kapafu. Sikie fiti. Kasema you know what? Unajua hakuna kitu ngumu kama kukataa kitu hujajaribu. Sasa unakataa na reasons gani? Si nijaribu inishinde, niseme yenyewe hii kitu sivuti sababu ya A, B, C and D. Kasema leta hiyo kitu wewe.
akagonga, sawa, akarudisha, akakasikiza, niko sawa, gonga moja ya mwisho tu, okay, sawa, bas, na wakatulia. Kidogo inaanza, unakasikiaga kakikuja, all of a sudden kila kitu inakubamba jo, alafu inakoga the most trivial stuff, unajua zile vitu zenye hata people don't really care about. Hizo vitu ukiona zinakumaliza unaweza cheka ukufe. Hakuna kitu ilikuwa inamaliza kama ile design ya inzi inalanda alafu inanawa mkono. Ushaona inzi ikilanda inanawa mkono, alafu saa nyingine inanawa mpaka miguu za nyuma hivi. Mshaona hiyo kitu? Hiyo kitu ilikuwa inamchekesha na dedi. Unashindwa okay ni nini? Manze alikuwa anaisha. Akatoka hapo mazee akamaliza na beshte, akaenda tu mtaa akisikia oyo. Akafika mpaka kwa keja akapata mavake yako area. Sasa hakuna kitu mbaya na weed kama zimekushika na unataka kuonyesha watu hazijakushika, unakaa gafala. Juu unatry ku maintain lakini kitu ikamwambia buda, the more unakaa hapa the more unachoma. Huyu mama yako si mjinga, atakupiga macho mara mbili hivi agundue kuna kitu iko off. So akajitoa akamwacha niende nitafute maziwa, nipige nioneka zitashuka. So akaamka akatembea hapo polepole, akaenda akafungua fridge, akaseti maziwa, akapiga, afu akaenda bedroom akatulia. For some reason, by the maziwa ikashukisha hizi vitu. Akasema, kitu maziwa hayake ni safi. Yani kitu tamu hiyo design. Hawajaonja hii kitu, uliza sisi ni tamu. Hii lazima nijaribu one more time. Sitaki mambo ya bangi mimi, sitaki. Lakini nataka tu nifanye ya mwisho, alafu niwachane nayo. So the following day, amepima ameona mambo iko sawa, akavutia huyo beste yake huyo wa jana. Akamwambia, cheki, ile stuff unaigetingi wapi? Niko nayo hapa. Nikindie kamoja, sitaki mbili. Hiyo ni kierere. Kamoja. Jamaa akamwambia, ina mama, ndakuseti. Akakaa makamseti kamoja. Inatoshana hii kidole tu hivi, kakonde hivi kama bairo. Meroliwa fiti sana. So akaenda akajifungia kwa keja vizuri. Na akasema, since jioni iko karibu kufika. So hii ni the following day. Jana alikuwa amenini, so the following day ametulia, ameorganize na best yake. By the time best yake ameleta, siku imeendaenda. Akajiambia saa hii nikiiseti itakuwa kama jana. Naanza kuepa madhe tena staki. So wacha ni iseti. Then kesho asubuhi mother akitoka akienda kazi, sababu anatokaga hapa saa 1 anarudi 6 jioni. Akienda na mimi na kaseti. So akaenda kasunda mambo yake fiti na akatulia. Usiku wakalala sawa, asubuhi mama akamuaga akaenda. Jamaa before ata breakfast akakachomoa, kaenda akakaseti. Kapiga ya kwanza, ya pili, anasikia fiti, ya tatu, before agundue amegonga hiyo stick nusu. This is the first time ana interact na hii kitu vizuri. Unajua ile ya kwanza ilikuwa kuguzishwa tu, piga puff 2 bas maliza. Akapiga hiyo nini akasikia it's too much, akakanyonga. I think hiyo ingine hata alitupa. Alijua sasa ni hivyo, nimemaliza na hii kitu kabisa. Na akatulia. Unasikia gamazeni kama nyumba yako iko ndani ya blender. Wacha vitu zianze hallucination ina kick in pole. Alafu kumbe ni kama hii kitu haitaki ukigonga ati utulie. Inataka jipatie shughuli, jipatie tu vitu ndio isikumalize. Ukikaa chini, mtu yangu unaingia China immediately. Utaingia kwa ndege uingie China saa hiyo. Zikuonyeshe mazee huko kwa mafactory mnajenga mandae. Yaani mko kazi. Hallucination ikaanza. But sasa yeye haimpeleki huko. Mimi nimesikia imepeleka watu. Kuna boy wangu fulani mazee zilimshow, yani tukampata kwa shamba ya sukuma anatembea akishika sukuma hivi. Kwa shamba ya sukuma. Anatembea mazee. Tunamuuliza, gadheni nini mazee? Mazee hapa Jamaica weed na mea kila mahali. Bana uko kwa Thoroko bana toka. Unafanya niko terere. So huyu zake zilimuonyesha, buda umegonga nyingi, hati yako itapiga zaidi, high blood pressure ukufe. So the guy ako hapo anatry ku stay alive. Zimemuonyesha wewe unaenda.
vile unasikia vile roho yako inapiga, unaenda. Manze zimemchapa, anasikia kizunguzungu, anasikia nausea, yani anaamka anajaribu kutembea mpaka anastaga, zimeshika deadly. Akatoka mazee, akaenda akaosha kichwa, ayasikia hapana bado. Akaenda kwa fridge kutafuta maziwa, hakuna yote, sijui ni kama walipika chai, I don't know, hakuna maziwa. So ako hapo mazee anasikia it's too much. Akajiambia hapa nikiendelea kukaa kwa hii hao nitakufia hapa. So zikamwambia nini, toka upigwe na upepo, hiyo kitu ishuke. So akatoka, akang'ang'ana, akafungua mlango, akaenda pale kwa balcony, akasikia hapana, hii upepo inipigi vizuri. Wapi ndio upepo inapiganga poa? Rooftop. Akapanda juu mpaka roof. Hiyo building yao ni ya ghorofa 10 floors. Pale juu mazee akaenda akasimama, anasikia ka breeze kako, lakini haimchapi fiti. Anaitaka, yani anataka ipite ile inapeperusha mpaka nywele, unajua hiyo breeze. Kitu ikamwambia, hata si kitu, bangi ikamwambia, the only way utasikia hiyo breeze ni ukiruka kutoka hiyo 10th uende mpaka chini, utasikia breeze fit, yani ni kama unapepea. Akaenda akapanda ukuta ya rooftop, anataka sasa kujiachilia hapo. Sasa sijui kama ni instinct zilikick in, zikamwambia gadhe, hii ni upuzi, shuka. Maze akashuka, hakuruka, lakini yani ni bahati juu hata yeye mwenyewe to this very day ajui kwa nini hakuwairuka. Juu kila kitu maze kwa his entire being ilikuwa inamwambia unanidio hewa, ruka mtu yangu. So akajitoa hapo, akarudi chini, akaanza kushuka tena stairs. Akakumbuka, majirani, niko na neighbors, si ni wagongee wanipeleke hospitali Joju, hii sasa hii imezidi, hii ni mbaya. So anaenda na wagongea, nothing, hakuna. Of course hawako majirani, si ni watu wanafanya kazi, wameenda, nyumba zimefungwa. Ameenda akafika place fulani mazee, akakumbuka wait, kuna dem tunakuoga naye floor moja, tuongelesha nagi, lakini najua yuko ndani, wacha niende nimgongee nione kama atanisaidia. No, huo dem ilikuwa dem random. So kwa hizi milango random anagonga, hakuna mtu anafungua apart from moja. Kadem kanafungua, kanaona jamaa vile mazee ameririma, ameyoyoma mbaya. Akaogopa, akafunga mlango tena. So huyu jamaa mazee ana dedi mpaka miguu zimeshindwa kumshikilia, sasa ameanguka, amecollapse chini hapo kwa floor. But mrembo anamchungulia kwa dirisha, hapigi simu kualert watu, haongei, anaangalia tu mtu akienda hapa. So after some time akaona, Jo, nitakufia hapa mazee, na naona tu mdema akiniangalia kwa dirisha na nisaidie. Amejaribu mpaka kumuita mazee, nisaidie Jo, nasikia nikana dedi. Akaamka, akakumbuka sasa akona jirani wanaishingi the same floor. Na huyu jirani huaga na kaseti. Juu kila time wakipitaga hapo nje kwake wanasikiaga. Unajua harufu ya hii kitu unaisikiaga tu. So akajiambia, huyu jamaa juu yeye iseti, lazima akuwe anajua vile kudeal na hii kitu. So akang'ang'ana, akashuka chini mpaka kwa floor yake, akaenda akagongea jamaa. Luckily mjamaa alikuwa heri, anakula tu rege yake hapo polepole, asumbui mtu. So akamgongea jamaa, akafungua. Msee akamwambia, mazee niko vizijo, nimegonga kitu inanifanya mbaya mazee, I think nime overdose man, nimepiga nini nusu na ni first time yangu. Jamaa akamwambia, hapo umezidi, hii kitu siku za kwanza inataka unagusagusa tu kidogo unaachana naye. So akamwambia, ina mambo kile tutafanya, tutashuka chini tuende kwa shop. I think walienda kwa shop wakabai nini, walibai energy drink. Alimwambia twende kwa shop, twende tubai energy drink, piga energy drink kabisa, uone kama mambo itarudi fiti. But before waende kubai energy drink, alimkalisha chini. Yenyewe watu wa bangi wanajua mambo yao. Alimkalisha chini kwanza, akampiga kaka session ka counseling. Unajua vile unaendaga kwa therapist, anakaa pale, unamwambia shida zako nini. Sasa ilikuwa hivyo, anamuongelesha tu, kutry kumcool, kumwambia ni aje, uko sawa, haina mambo, nishaiona wasee wako kama wewe, so it happens, this is nothing unique, so don't worry, utarudi tu fiti. Kitu inataka una relax, wacha mafikra mingi nini, ukikubali thoughts zako zirun wild itakuwa blanda. So tulia. Na unajua watu wa Weedower wanaga mbio, wanaongeaga hivyo. Hata unaweza kuwa una dedi, unaweza kuwa unaungua, you might be literally on fire, like flames. Mtu wa weed, usipanic, cheki, lala chini na ubingirike, takuwa sawa, onaga pressure.
So jamaa mazee ametulia hapo, ameongeleshwa, wakaamka, wakashuka chini, wakaenda akashika energy drink, akapigwa energy drink yake safi, then akaambiwa sasa, kutoka hapa usifikirie kitu. Uko na ufa mtaani, wewe ingia, seti doba yako mdogo na utulie. Tulia, haitaki mambo mingi. Jamaa akasema hiyo iko sawa. Akapandishwa stairs mpaka kwao, akaenda akaingia, akaseti doba yake vizuri, kamuziki kwa system, na akaenda akatulia. Akaingia kwa simu, akaingia pale TikTok, akaanza tu kuscroll pole pole. Wakati una scroll pale TikTok uonage idhaa ikienda. Aliingizwa pale saa 6 mchana, by the time anashtukia ni saa 9. Imeshuka. Imeenda kabisa. Okay, jashuka yote yako kama 90% okay sai. Bas, akarudi form, akaamka, akaenda chini tena, akatafuta kamaziwa kengine, akakagonga. Bas, na akarudi mtaa, akatulia vizuri. By the time mama yake anatoka job, akuje mtaa, anapata jamaa kwa sawa, hata asharudi 100, kila kitu iko fresh. Lakini na yeye akasema siku ingine ajipate tu hata karibu na mtu ajikute. In fact, neighbor wake mwenye anagonga inamtatiza sana, sababu second hand inaweza kuwa hatari. In fact, hata neighbor ndio alimtoa hapo mbio, akamwambia hata siwezi taka ukae na mimi hapa juu unacheki mimi pia naigonga. So nikiigonga bana inaweza fanya yako ikuwe waso. Tushuke tu chini tuende tutulie. Tulia. Na hivyo ndio jamaa alitoka kwa minyororo. Ingekuwa mbaya. Sasa nasikia kuna watu hizo thoughts zao waambia hivyo, you need to do XYZ, wanaenda wanafanya hiyo kitu na ni noma. Like kuna mtu ingemwambia hapo 10th floor mahali alikuwa, we ruka usikie hiyo breeze, walai na angeruka. Hiyo ndio kitu mimi naogopa na hiyo kitu. Juu ni nini hiyo inakusimamisha from kufanya hiyo kitu? Ni nini hiyo? Je, hiyo intuition ikienda leave kidogo. Sasa kama wewe kijana tu by the way tu weed tu imwambie ruka, by the way hiyo utasikia upepo safi sana, utasikia fiti. Si hivyo ndio tungekimbiza mwili? Acha. Alafu the fact that ati inasemekanaga kuna watu wengine wakigusa hiyo kitu wanachizi. So unajuangaje wewe si hao watu wengine? So hii ni first time yako, ndio hii. So how do you know wewe si hao wenye ukitandika wewe wacha nini na hiyo kitu man. Hiyo najua mtaninyorosha lakini wale wa kusikia wacha wasikie. Nyinyi endeleeni kama mnaona manufaa. Okay, it's okay. But hao wenye wajaanza wacha tuachane naye. Na Gen Zs mna experiment na drugs sana. Naona mnaweka vitu kwa macho siku hizi. Mnachukua sijui vinywaji kalikali mnaweka kwa tampon. Hapana. Hata kama unajua hii sherehe ijaanza na nyinyi. Sijui kama mnasaa wingi hiyo fact. Hii sherehe ijaanza na nyinyi. Hii sherehe ilikuwa guka yako akimaliza kuonyesha shosho kuendesha baiskeli, unafikiria alikuwa anaenda wapi? Chang'aa. Alikuwa anaingia sherehe. Na guka yake pia. Wako wapi sahi? Si tuliwazika. Sherehe imeenda mali. Si iko. So hiyo hayo unatafuta na nguvu hivyo ni ya nini? Like why? Why? Buda jidunge hii kitu alafu ukule mayai 2-3 flash. Why? Wewe wacheni bana. Tuonane next time. Unasemaje 40? Michi. Hata yalikuwa wa hizo. Mambo ya Michi tulisikia. Nakata maji yani mpaka jasho yako inanuka county. Sasa Michi, hiyo tungekimbiza mwili hiyo time. Hebu imagine. Na sherehe inaendelea. Mpaka leo watu wanapiga tu sherehe. Wewe tungekuwa tulikimbiza mwili Mosocho. Ukaachia wazazi stress hapo. Na Mungu ni mwema kama huyu kijana amerudi. Stories za huyu kijana tumesikia hapa. Apigiwa makofi huyu jamaa. Ameng'ang'ana. Watu wanaamka kwenda shoot, anasema wacha niingie hapa nigonge moja tu. Afu niingie kazi. Anagonga moja. Michi unakuja shoot. Umbwa! Shoot ya nani? Kwani kipindi ni ya nyanyangu?
Pombe ni mbaya guys. Nimefunga. Haya, tuonane.